kweli ama ni mawe iko hapa ndani? Unawezaje fanye nini na mambo kama ile? Yaani wewe ulichukua Lola ukampeleka pale hapa fai ndio upate pesa? Nipeleka Lola? Unasema nini wewe? Wacha kujifanya mjinga, unasikia? Bosco ameniambia kila kitu. Nina ni mtoto wa Dylan na Harriet. Oh. Wewe umechanganyikiwa, umesikia? Wewe na wewe brother yako ni kama mmerukwa na akili kabisa. Huyo Bosco zao madaza yake labda zinampatia wazimu hata. Funga huo mdomo wako mchafu. Pigia Nina na Lola sahi. Uambie nataka kuwaona. Sahi. Ni nani amekutuma hapa? Mtu amenituma hapa si muhimu. Muhimu ni uniambie kitu nataka kujua. Oya. Leo tunafunga mapema, itabidi mejitoa. Sasa bro, nitakuonyesha kenye lifanyikia huyo Lissu. Usijaribu. Jaribu wane. Hata kidogo. Jaribu wane. Utaniharibia jo.